My name is Kate Kami, and as you all know, today leo tunasherehekea the last dance ya Winnie Bwire, and today tunaongea na one of the people that they got to share the stage with. So ambia watu jina yako. Naitwa Dennis Humphrey, lakini wengi wananifahamu kama kaka. Yeah. So kaka, swali letu ni rahisi, ni kitu gani ambayo utamkumbuka Winnie nayo? Ni mtu ambaye anakupatia moyo na think positive, na positivity ambayo iko nayo kwenye mentality yake. Ukiwa naye karibu, pia itakuingia, anaweza kufanya ukafanya jambo ambalo uliona haliwezekani. Yeah, kwa hiyo nitamkumbuka kwa hilo, na nitakumbuka ni mtu ambaye pia ukigiza naye akiona scene haijakaa sawa, haezi kubali kushuti kama mwenzake hajakaa vizuri. Ama una kabisa hapa mimi mbona niko sawa, huyu hajakuwa sawa, acha tusaidiane ili, kwa sababu ni kazi yetu sote. Ili scene ikitoka kienda kwa TV ikaweza kupenda. Wasanii wengine wafanyi hivyo, lakini mimi nimekuwa kifanya. Na ikisha hiyo scene unajikuta umejifunza kitu kutoka kwake, ama yeye pia akajifunza kitu kutoka kwako. So yeah, vitu vingine zaidi singeweza kusema kwa sababu ya muda, lakini nakumbuka kwa vitu vingi sana ambavyo vimeinspire watu. So, tumia maneno matatu kumdescribe Winnie. Strong, optimistic, and fighter. Nadhani unaenda na strong but ni fighter. Sio rahisi, yani Winnie ni fighter. Sio rahisi akubali, hawezi, nadhani shasema, sio rahisi akubali kwamba hichi kitu hakiwezekani. Atafanya juu chini, hakikisha kinawezekana na kiweze kufanyika. Hiyo ni kitu ambacho nimejifunza personal kutoka kwake. Nadhani hao wamekuridhisha. Swali letu ya mwisho, wewe kama msanii na kama kioo cha jamii, ni nini ambayo unadhani the government can do better to improve the health system in the country? Waendelee, wainvest vizuri zaidi na mipango ile ambayo imewekwa kwa ajili ya hospitali ama kusupport watu kwenye mambo kama haya ifanyike kweli, sio ni documents tu zinafanywa alafu ikifika watu wanakatakata mapande ya pesa ya kitu chenyewe akifanywa ama akitimizwe. Kwa hiyo watenge miradi mingi na pesa nyingi kwenye sekta za afya, ili vitu kama hivi sitokee. Kitokea mtu amepata janga kama hili, ingekuwa serikali inasimama na sisi na support, tusingepata vifo vya haraka kama hivi. Kwa hiyo ukiamua kufanya kitu ifanye kweli, si kwamba iwe mnatuambia tu alafu mshitiki kitokea uhalisia. Kuna vitu labda mtu amemega hapa pesa amechukua hii na hii alafu inakosa kufanyika. So wao wazi na wakonsida health vizuri, na wasanii kwanza, sababu sisi ndo tunatambulisha hii nchi kwenye nchi zingine. Madaktari wapo lakini wanawatibu tu hapa, maloya hapo wanawatibu tu hapa, lakini sisi tunafanya kitu ambacho kinaonekana nje kabisa duniani kule, kumaanisha tutatambulisha hii nchi, inajulikana mbali. Kwa hiyo watupatie kipaumbele pia kama wengine. What to expect nini kutoka kwako kama kaka? Kwa sasa nisingeeleza, kwa sababu kazi zetu hizi huwa hufai kusema vitu kabla havijakuwa wazi, lakini kwa kuwa ananifollow kila kitu kitakuwa wazi muda wake ukifika. Sure. Asante kwa muda. Asante.